wachula wanazingua ujue. Wanataka nini sasa? Kwani siku zote mkuna na mkunwaji mwanarao huwa nani? Sina vyangu mimi. Unasemaje wewe choko? Umetoka kunifiligisa huko afa utakonto bila hela? Au unadhani hiki kitu cha mbako mzazi? Sio cha msaada hiki. Nataka hela nikaioshe fala wewe. Kwani hapo mchawi si maji na sabuni tu? Hi, kwanza papanyeli nanuka zaidi hata agonda. Kwanza sijui unagono wewe. Jamani, ama kule ukistaajabu ya Musa, utaona ya Firauni. Nyie watu, mbona mna matukio makubwa kiasi kwamba hata shetani mwenyewe anashindwa kuwashangaa? Eh? Hivi kweli mnaweza kubogana maji pale kichakani? Dada, kama amekosa pesa kukupelekea guesti, unadhani atapata pesa kukulipa? Unatudhalilisha sisi wanawake wenzio. Ona sasa. Tayari ameshaosha rungu. Mwisho wa siku anakuja kutukana kifaa kilichomsaidia kuosha rungu. Wewe kijana wewe. Hivi ulikumbuka kutumia zana kweli? Au ndio unajifanya wewe mtaalamu wa kutumia mipira ile kufa? Utakufa wewe. Usishereni na sehemu ulotokea. Ni heri kugongwa na gari wakati unatoka msikitini kuliko kugongwa na nyoka wakati unavunja amri ya sita kichakani. Kama unapenda kufanya mapenzi kichakani, jua hata mimba yako pia ilitunga kichakani. Maana maji hufuata mkondo. Mimi naitwa Chawa. Nimekuja kuwawasha mpaka mtakapoacha uzinifu.